madama ni makama kwa sasa kwa madama ni makama ndio wali sana wali wacha na wapi na aka haramu tike aka haramu aka kwa ibara ni mtami lage aka haramu lage mtami mtami aka haramu ble amna nyaki amna wali bara ni wali bara ni bedema ni da wali bara ni bo toy ni da wali bara ni no toy mtami ndio ya wali bora wacha ni wali bara ni wewe aka haramu lage ebo ebo wacha wali bara ebo ebo wacha wali bara ni toa aka haramu kwa ngazo tabati ni mabwanga ni mabwanga za mbili kiti. Ah, est-ce que tu as dit, mais?